the stove. See? More than 2 hours. Okay. Ella needs something like that. Lazima nitoke kwa nimebaia na nini je? Kama umekunua, sio? Oh, hizo ni kwa. Ana. Hizo na just lakini hii si hii hakuna jaenda kwa sababu kwa tu. Kwa ofisi. But naona ziko. Tunaona kama hii 8. Basi labda tuondoe. Angalia tu sizes. Au kinge tu kwa maji utazoea kama watoto. Hiyo iko na ile side. Hizi vitu zinaisha. Yenye tumeenda huko ile ya pale, hiyo ya 3 years kwenda hapo tidani. Sasa tuone hizi sizes. Zenye ile anataka sasa. Hapa ni hela hapo ndani, si ndio? She's a quick, she's a peacock. She's a peacock for a flamingo. Sijui yenye tutasema. Oh, you are asking our subscribers. Na ni 1550. Hey, my baby float. Hata iko sawa. Si ndio? Naona kama wakipuliza inakuwa hivyo. Alafu si kama hii hii kakitu ndio kwa namsa kwa mama kumbe moja na hii ama ukichukua bolo na kuchukua kwa hiyo taka moja. Bidhe ni quality. Unaweza feel hiyo quality. So feel the first. Ela atatoka hapa. Price yake ni 48. Kenyeshi. Anaweza kuwa 500 sidhani. Baya bike. Sawa. Baya bike. Wajabu.
What? What? Tell me. Na kufundisha hivyo. Cutting these nails and this guy. Yeah.